hao wana wako kuna maneno wanaogea wakiwa kwa kuta zao wakiwa kwa milago yao kuna maneno wanaosema mungu akawaona kila mtu anaogea anaogea na mwenzake akasikiliza maneno yale waliokuwa wanaogea watu wale kumbuka hao ni watu wale awao walikuwa wanamfuata ezekiel hawa ni watu wale walikuwa namwendea hezekiel ili wakaweze kupata ujube kwake kama vile umekuja mahara hapa ili ukaweze kusikia mungu anasemaje umekuja mahali hapa ili ukaweze kuonyeshwa ile cia utakaoipitia ndio upate kilisho chako basi mungu akamwambia hao wana wako hao watoto wako hao wanaokukujilia kila wakati ninaposikiliza nasikia wakiogea wakiwa karibu na kuta zao wakiwa pale kwa milango yao wakiwaija wakiwa dani kuna maneno wanaosemezana ni bwana alikuwa anaogea naye agalia mwenzako aliye karibu na mwabie wewe mwabie we unaogeaga mabogani juu ya nabii wa mungu juu ya mtumishi unasemagaji basi hiyo ni yako ikiwa mazuri na ikiwa mabaya lakini tunaposoma hapa tutaona walikuwa na meo ya furaha wakiongea juu ya mtumishi ezekiel walikuwa na taja mazuri mazuri kwa sababu ya yale waliyokuwa ya, wanayapata kwa yule nabii wa mungu

mambo yako aje na unaweza kukutana na pasta na pastor ni pastor anahubiri jili ya Mungu lakini anakuambia hii mambo ya kutembea ati kuenda kuuliza maswali ati kwa nabii unaenda akusaidie na nini anaweza kujua mashida yako aje anaweza kujuaje kile ambacho kiko kwa roho yako si ni nikutakanywa unatakanywa anakuambia unaenda kutakanywa sababu ni mtu hajasoma biblia lakini ni pasta ni pasta lakini hajui neno la nenoramuku na halijui na hata wewe unaniagalia havo kwa runiga yako naogea na, na wewe nikwambie kama hujui usiseme kile wewe hujui funga wefuga na usiogee ogea kile unajua lakini kile hujui usiseme na usiogee maana Biblia inasema ya kwamba hawa watu walikuwa na mazoeo, walikuwa naenda kwa nabii wa Mungu Ezekiel. Wakitoka kama vile wewe utatoka mahali hapa na vile wewe utatoka kwa hiyo runinga yako. Sasa kibidi kisha italetwa mambo mengine. Nipo hapo mambo mengine italetwa hapo. Lakini utakapokuwa umebaki mahali pale na mawazo yako utasema na huyo mtu ambaye alikuwa anaongea ako na Mungu kuna kitu wanasema dani yake si mtu wa kawaida huyo ako na mungu biblia kwamba waliokuwa kwa wanaenda mahali pale wakitoka waende nyumbani kila mtu alikuwa na tamani sana alikuwa siku ifike ndio aende akaonane na mtumishi wa bwana asikie ujumbe ule mungu amempatia aweze kupata a, afaidike kwa lile neno ambalo litatoka kwa yule nabii kwa hivyo kila mtu alikuwa ana anabiana na yule mwingine. Ni kama vile wewe umekuja hapa wewe ni mgeni, kuna yule alikuelekesha hapa, akakwambia ukienda mahali pale utasaidika. Huyo ni mtumishi wa Bwana. Nilienda mahali pale nikiwa nimefinyika, aliniombea na maisha yangu iko sawa. Aliniombea nikiwa na ugojwa ugojwa ukaisha. Aliniombea nikiwa sina kasi, Mungu akanibariki na kasi nzuri. Aliniombea hatuku hatukuwa tunaelewana na, na Bwana yangu nilipotoka mahali pale bwana yangu akanitafuta na tukaogea na tukarudiana ako na mungu basi twende nikupeleke mahari pale upeleke shida zako mahali pale bwana ataogea na huyo mtumishi Somebody say amen. nao huja kwako kama wa nao huja kwako kama watu wajavyo kama watu wajavyo Bibi ya kwamba na wao wanamwe, wanakuja kwako kama vile watu wanazoeaga kueda tu wanakuja kwako kama vile watu wale wala weginwanakweda wanamwedea yule mtumishi wa bwana yulnabii and brothers nikawaambia kwamba wewe uliyeko hapa na yule ambaye wewe uko nyumbani mimi kuitakwa na huduma ile Mungu alinipatia hakunipatia huduma hii ati kwa sababu ya ya dhahabu hii madhabahu hii ya Sidken no Mungu alinipatia kwa sababu ya watu wote walioko dunia mtu yule anasubuka basi nikaweze kushukua mashida yake ni yapelekee yule aliye hai nimuangalilie ni, ni kitu gani kinamsubua nimwambie mambo haya na haya ndio yalifanyika kwa maisha yako basi hapa lazima tufanye madhabahu tufanye ibada ya maombi tukatilie bali na tukemee hii spirit ya bali Si uko hapa ati ni kutafuta washirika unisikilize vizuri. Si uko hapa kwa sababu ya kutafuta washirika. Kama kuna mtu wako na washirika ni mimi. Kwa sababu wale niko na wao wanakuja hapa na kesho yako kanisa unaenda kwenu. We ni mshirika wako kwa sababu unakujaka hapa na kusaidia na kupea neno lake Mungu na kuwabia siri za mambo yale yote shetani anayowafanya juu ya maisha yako na kufishulia ile siri Bwana akiwa ndani yangu basi ukiondoka mahali hapa unaenda kanisa kwenu ukiwa uko mwepesi hakuna jambo inakusubua pia hata askofu wako na pasta wako anaona huyu mshirika ako, ako, sawa ako sawa lakini hajui kuna mahali anaenda anatengenezwa hajui na ndio ninasamaka wale wale mapasta na wahubiri wale wananipigaga sijui ni nini nawasubuaga sababu nawategenesha washirika wa, wa wao wakejua kasi ile linafanyaga wagenipenda hata saa zingine wakiona wamebarikiwa wanandiita tunakula kanyama ndio niwe na nguvu ya kuendelea kuoba somebody say amen bwana asifiwe sana bibili nasemaje twende hapo nao hukaa mbele yako kama watu wangu bibili nasema ya kwamba nao hukaa nini hukaa mbele yako. Huka yako kama watu wangu wale wanaokukujilia wale wanakuja kwako wanakuja kwako kama watu wangu hao watu, watu. bwana anakujua ukiwa mahali hapa pia we mgeni umekuja mahali hapa hujakosea wewe ambao unanitazama siku hii leo hujakosea ni bwana amekuelekesha siku ya leo tupatane na wewe nikaweze kukusaidia ukaweze kujua mambo yale mungu amepanga ni kwa ajili yako na ukaweze kutabua ya kwamba kunao manabii mungu anaogea na wao na mungu anawatumia na kuna wale bwana amewaelekesha kwa hao manabii wakaweze kupata msaada Somebody say amen. Yesu wa sana. Aha. Bible inasema hivi nao watu hao wanasikia maneno yako maneno yako yale unao yanena ya wakati unapohubiri wanasikiliza wakati wakati wa laini ya one on one kila mtu anatega sikio lake asikilize kuna heda namna gani bwana amesema namna gani kwa neno Mungu anaogeaje anasemaje juu Ma ya maisha yangu wanasikiliza udhikiriria madhikiria mno adoya ni madhikiria vyu ginyawe ginyawe udhikiria vyu na yule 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 yuko hapa umesikiliza umetega sikio lako na ni vizuri sana lakini neno liingie kwa roho yako isingirie kwa sikio hili itokee kwa hili lingine kama vile biblia inasema kitabu cha Ezekiel 12 kusikia wanasikia lakini neno laingilia hapa inatoka inatokea kwa sikio hili lingine hawafaidiki na lile neno ingawa Mungu anawakujia lakini wao hawampei nafasi somebody say amen oh hata nisiendelee nifikisha hapo wefikiria neno linapo neno alina kusaidia au halikusaidii alafu baadaye sababu neno limenenwa namna gani soma hapo kidogo. Nao, sikia maneno yako wow, sikia maneno yako. lakini kutenda hawatendi kå ma igua maigua na noigua mandä magai marauga harä a kä ambä rä ria maumana gä ke keno maroria kå rä e kä arä e wa tuesday kurikiari kä arä gabangerainä nginya å karotaga wä yes bangätra-inä wa niurenda wa nä å renda hau kå igua ngai arenda atia igå rå rä a wakwa nä ngwaka no wa ka, wa kana ndigwaka nyå mba ä no ndä kana rä irie nä kå rä ka kana ndä kå rä ka r å thriå yåwakwa wakwa må na wahikire wä na mä aka na ciana må gwanja wamenya må kana nä waku ciana må gwaa ambirie gwä two cåcå na å roria kana nä waku kaä wakwe angekuwa si wako Mungu angeongea kitabu hata kabla hauja hamujaza usipoteza masaa ma na miaka yako hapo Bwana Yesu asiviwe sana Amen Hivyo biblia inasema kwamba walikuwa na tamani wanatamani sana kuenda kwa nabii wa Mungu wakasikilize maneno yale Mungu anaongea ndani yake juu ya wao Hivyo nikusema ya kwamba sisters and brothers Nyinyi mumekuja mahali hapa wewe umekuja mgeni wewe unakujaga hapa vile unavyoona watu wanakuja hapa wanajazana leo hata watu si wengi mnajazana hapa ni kwa sababu ni neno ni neno linawaleta mahali hapa shida ile imekuja kwako imekuja ndio mtafute Mungu kama hujui hata Mungu anaweza kufugua kamlago kamlago tu kadogo kamlago kadogo kabisa ukute ya kwamba unasubuka hamsikizani na bwana yako mambo imeanza kuharibika ndio uende ukamtafute Mungu hiyo jambo Mungu aifanye ukienda kwa madhabahu kwanza Mungu hata atagulia kuokea juu ya bwana yako hamsikizani atakwambia makusudi yake juu ya maisha yako sababu Mungu anakuhitaji Biblia inasema ya kwamba Saul baba yake mdogo alikuwa amepoteza puda zake akamwambia sol eta hapo chukua kijana mmoja kwa wale wafanyi wafanyikasi nendeni mkatafute zile puda walipoada kutafuta sor na yule mwenzake wakaenda kutafuta puda waka tafuta waka tafuta wakuona puda sasa wakaa waka ya yakwamba sor akamwambia yule mwenzake baba yangu wameshana na puda sasa ni sisi anatafuta sasa ni vema turudi maana baba yangu anaagaika asiagaike atuone sisi hatujapotea kama puda basi mwenzake akamwambia umesema ukweli lakini si vyema turudi mahali fulani nasikiaga kwamba kuna mtu ambaye anaitakwa muonaji wa mambo si tuende mahali pale ya garawa naweze kutuambia buda ziko wapi basi naye soro akamwambia kwa vile mimi niko na ujuzi na mimi najua kuenda si vizuri kuenda kwa nabii au kwa yule mtu ambaye anaitwa muonaji wa mambo mikono mitupu basi naye akamjibu akamwambia kwamba niko na vifungu 4 tutaenda kumpatia huyo mtu akitwambia mambo mambo hayo yale yale atakaoonyeshwa juu yetu basi sora kama wabia okay twende wakakubaliana wakaenda walipoenda biblia samaga ya, ya kwaba yule mwanzake sio yeye Mungu alikuwa anamhitaji alikuwa anahitaji so puda za baba yake zilipotea ndio sora aende akakutana na nabii ndio Mungu amwambia kwaba sasa jiadaye kwa sababu wakati unakuja wa kutamaraki kwako utakuwa mfarme. Baadaye alipomaliza Saul akaona Saul kwa akili zake anasubuka. amefurahia kwa sababu ya kusikia kuna siku atakuwa mkubwa na Mungu amesema hivyo. Lakini akajiuliza kwa moyo wake, sasa nitakaporudi baba yangu nitamwambia namna gani na Buda hatujapata. Hadu, na nabii wa Mungu akaonyeshwa, akamwambia basi shuka uende walikuwa kwa nyumba ya juu akamwambia shuka eda eda na puda za baba yako zimepatikana naku na amemwambia nabii nisikilize vizuri nisikilize vizuri kwa watumishi wako tofauti kuna yule anaitwa nabii na na, na siku jifanya, yale yako kwa hivyo unaweza kuwa umekuja hapa siku ya leo umepaga mstari hapa laini, laini hapa nimekuhudumia one on one na yale yaalika yamekueta zikuyataja si mimi nimekataa kuyataja hapana mi nimeogea kile bwana amenionyesha inaweza kuwa hayo yote umepitia umepitia mambo hayo yote na mashida hayo yamekuleta ndio uje hapa mungu akwambie sababu ya kukuuba kwako na kile anataka ukaweze kufanyika Sababu watu wengi wanaishi tu ni washirika. Washirika tuende kanisani, tuheni makofi, turukaruke, toeni sadaka, mtu akona shida unaweka kichwa hapo unaombewa unaenda nyumbani. Then ni kazi gani unamfanyiaga Mungu? Akikutoa sadaka. Kutoa sadaka hiyo lazima mtu atoe kubura kumi. Kuna kazi unahitajika kufanya. Mungu anataka ufanye. Hakukuita kwa wokovu kae bure. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo alikaa na wanafunzi wake. Alipoona wamekomaa, akawabadilishia jina akawaita mitume akawagawa aka watu, watu wale hawaja mkiptranawatgant waobeeni wapokea wokovu na wakipokea wabatiswe yesu kristo mwenyewe nawakipokea wabatswe Amen

sasa kuvika pale mbele ya madhabahu ni wakati unapotoa sadaka na ukienda kwa askofu kumwambia nje ya mno na kuona na kuheshiria na kurora ni walekerwo ni walekerwo ni walekerwo Sawa so, Na iko sawa Somebody say hallelujah <laughs> <laughs> Bwana Yesu apewe sifa lakini hakuna kasi unaweza kuwa wewe unafanya kwa madhabahu inaonyeshana ya kwamba wewe ni mfanyikazi kuna kitu Mungu aliweka dani yako sio uokovu wa kawaida si mwokovu wa kawaida wa kutoa ushuhuda na hata wengine hata kutoa ushuhuda ushuhuda kutoa na hiyo twende hapo tumalize ushudahaweziushudaahiotdhapo ya kwamba watu wale waliokuwa wamemkujia ezekiel nabii wasikilize

lakini mioyo yao inatafuta faida yao biblia inasema ya kwamba lakini mioyoni mwao wanatafuta faida ya mioyo yao kwa hivyo mtu anaenda pale kwa nabii lakini hataki kuonywa nampenda nabii kwa sababu anatoabia mambo hata napenda sana siku hiyo naenda lakini kuonywa uabiwe washane na mambo haya na haya hutaki hiyo ukae nayo na ukae na hiyo

Unaenda una pale bera kulukaruka hapo. Bera ya wazee wa kanisa na wahubiri hapo na hizi guo. Hiyo ikifika hapo mtu atahamama hata hataenda kwa huyo nabii. Osio there na gai. Osio there na gai kwa sababu Biblia inasema usiku ya mwisho watu wengi watapenda wata mambo yale ya, ya nao wafaidisha kwa mioyo yao. Kuonywa hawataka. Halo. Sasa watu wanaenda kuligara na vile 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 kuko miaka inaenda sasa kuna fashion inakuja tunaenda na hiyo na ni waokofu tunaenda na fashion hiyo sasa utakuta mtu yeye ni kiongozi pale kiongozi kiongozi wa sifa kiongozi wa madhabahu sasa ako na fashion ile ilitoka ile mzugu mzugu ali, a, mzugu mshana wake akawa ni mweda wazimu akashukua kaguo ya kasichana kale kale kadogo kao sasa akavaa ikafika hapa ikafika hapa hapa akavaa lo, long sasa sasa tubo, tubo iko ije sasa nawe ukiona unasema hiyo ni fashion kanisa tubo iko ije sasa hapa tumekuja kuoneshana tubo tubo tumekuja kuoneshana hakuna mtu hana tubo yake hakuna mtu hana tubo yake somebody say amen lakini tubo iko ije bwana sifiwe <inaudible> inueni mikono mkonyo wetu Tadina ni mwokogu. Ni nyede te jesu. Ay, moko yi gula nede te jesu. Moko Sasa we utafikiria huyo. Huyo sasa ni muanadamu au ni pepo. Imezimama bere ya madhabahu. Si ni pepo hiyo. He? Eh? Hiyo ni pepo. Si muanadamu pepo diyo inakaaga hivyo. Na watu wale weda wazimu. Na si vizuri weda wazimu kuogoza madhabahu. Mutu ubaya metuwa mkonyo

Kalika, nilu, uto, nilu, shoka, nilu, <laughs> halo asifiwe lakini wamemwendea mungu wasikilize vile mungu ataogea lakini akiwaonya hawataki kuonywa hawataki hata kidogo hawataki wanasema tunampenda mshugaji lakini wakati atakapobadilisha ujube abie watu msikuje ushi hapa kama unajua hautavaa mavazi mazuri usikuje hapa

ndio wadharau hiyo madhabahu sababu ya vile wewe ulikuwa unataka ukaage sasa ume, umeonywa kwanza ukiona mtu ameanza kusema madhabahu hiyo ninaonyeshwa sijui inaonyeshwa ni madhabahu sijui iko na nini wewe sugaangalia huyo mtu tabia zake ziko namna gani na wakati wanapoongea okay, na mshugaji anamwambia aje anamuonya kama anamuonya lazima atafute maneno say hello

arupo okay, keo kaigua nginya niambia kurera anasema tazama umekuwa kama wibo mzuri sana kwao wanapoongea wanaongeaga mazuri sana juu yako e pasta wetu ni mzuri pasta wa madhabahu ya ni mzuri e nabii wa Mungu hanaongea maneno mazuri jo twende usikie vile Mungu atakavyoongea kwa ajili ya maisha yako lakini yakionywwa Huyu anaogea maneno mazuri mazuri juu ya yule pasta, atabadilika atabadilisha atabadilisha sasa sauti yake na maneno yake. Sasa ulimi wake hautakuwa wa mwanadamu, utakuwa wa snake. Na kama ujui snake ni kusema nyoka. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha wamtu mwenye sauti ipendezayo wanasema mtu ambaye wa mwenye sauti ambaye ya yanaweza kupendeza kila mtu wakiogea juu ya yule nabii hey. na watu wa mungu mungu wanawategeneza sana zaidi wanafurahisha watu wengi lakini kuna wale ambao hawafurahishwe na wale watumishi wa mungu zaidi zaidi ya wengi wale ambao hawapedi kuonyeshwa ile wanaweweza kuipitia washale na jia zao mbovu bibainasema ya kwamba wanaishi kuokea mazuri wanasema hey, huyu mtumishi tunaumpenda amekuwa kama kawibo kale kazuri na yeye anaweza hata kupiga kinanda vizuri isipokuwa mimi si hiyo lakini siku moja nitajua

lakini hawayatendi. Bibi nasema ya kwamba maana wao kusikia wanasikia maneno yako lakini kuyatenda hawezi kutenda. Kusikia wanasikiliza vizuri lakini kutenda hapana. Ukionyo ukiambiwa kwamba washana na njia hii. Ya yeah, hapana lakini ukiambiwa kuna baraka chukueni mikono yote juu. Kuna mtu atabarikiwa we ni mmoja wa kuchukua mikono. Lakini ikifika ni wakati sasa wa kufundishwa na kuonyeshwa njia hapo hakuna mikono inashukuliwa sababu lazima mtu ataonywe wanasema he ako sawa huyu mtumishi sana mm -hmm. na, ha, na hayo yatakapo na hayo yatakapo tazama yanakuja ndipo atarudia yata... tena mstari wa ngapi 33 na, Aha. <coughs> na hayo yatakapo tazama wakati watakapotolewa unabii haujashika hapo vizuri utarawe unabi uabiwe na uonywe uambiwe kwamba usipitie njia hii na ile ingine na wewe ukatae musali wa 30 nasema na hayo yatakapo tazama aha yanakuja yale utakaoabiwa wewe katana, na hayo yote unaambiwa na nabii hayo unaonywa wewe katana nayo lakini siku moja utakuja kuyaona hivyo ndivyo biblia inasema Ezekiel Mungu akawa akamwambia mimi ndio ninakutumia na hawa watu, watu, wako wote wanakupenda sana wanapenda kusikiliza maneno yako na yale ambayo ninakufunulia lakini ujue katikati kati ya wao kuna wale hawasikiagi ukiwafundisha na kuwaonya hawapendagi hawa hiyo na mambo yale ambayo utakoya waabia waashara nayo hawataashara nao lakini siku moja watakuja kuyaona na macho yao bwana yesu si, si brother amesema ingawa alikuwa ameenda kwa hizo siku zote akakumbuka kuna jabu aliabiwa si amesema hivyo e, wejifanya lakini siku moja utakumbuka utakubuka si anasema nasema bili inasema ya kwamba mwanadamu toka kwa hawa, watu ambao watuabao na ukienda siku moja watakuja kufikiria nawaseme na kweli alikuwa nabii ni nabii alikuweko hapa naujue sasa mtu akisema hivyo ni kusema nikusema kutosha sasa ana, anajiuliza atatoka wapi yule nabii aoge nisikie vile mungu anasema juu ya maisha yangu sababu hayuko na asifiwe chukua mkono useme amen. Aha Ndipo atakapojua ya kuwa. Itakapo tukia hiyo jabo hapo ndipo watakapojua ya kuwa nabii alikuwa yep. kati yao. Ya kuwa, ni nabii alikuwa kati kati yao. Eh si Mungu asaidia watu. Niliposoma hilo maneno hiyo maneno niliposoma hili neno ah nikasikia machozi. Kaya. Mwadha ni kuokoli maudu geka. Aduma maagere maudu macio kene. Kwa maudu

brothers and sisters ukionywa kubali, kubali, ukikanywa kubali bona akiogea ile ile jabo mungu amesema imekufinyilia jua mungu anampiga mtoto sio akimrundisha dan sioich nabibnaemeakwamba azi uri aliye mwema ni yule anabaya, wa mtoto wake na anamchapa kwa sababu anampenda asirudie ile makosa tena awe mtoto mzuri bwana Yesu apee sifa hebu fikiria kidogo kwa sababu najua ume, umepaka mstari hapa umehudumiwa fikiria ni maneno maneno magani Mungu aniwekea ni nini Mungu amekuambia ni kitu gani Mungu amekukana Ebu angalia ni siku gapi Mungu amekutajia hilo hi, hilo jabu. Sio ndio mnakuta sisters and brothers mtu anaweza kuishi kwa nabii lakini yule mtu hata kama ako kwa nabii ni fukara wa mwisho ameishi miaka mingi miaka 20 lakini ni fukara wa mwisho sababu Mungu anaongea lakini hashida, hawezi kushidania na maneno yale anayatupilia bali akionywa kesho ataenda kufanya lile jabu akikanywa atakaa wiki mbili na tatu sasa anarudi kwa ile ya, ile jambo anaendelea kuifanya Ha? Sasa kuonyeshana kuna ni jabo umeiweka mahali pale. Hiyo ndio msaada wako. Muibaji alisemaje? Eki akaru. Eki kauruli ereire. akaru eki kauruli Sababu kuna mtu kuokoka aliokoka lakini kuna mambo hawezi kuashana nayo. Na anasema aliokoka. Hiyo ni kuokoka kweli ni kuokoka hiyo hiyo ni kujifanya mwokofu lakini we si eh, unaenda kanisa kuhudumiwa maneno yale unaambiwa na nabii unayafuatilia kweli unayafuatilia akalia utaona utaona vile maisha yako iko iko kwa kwasababu we huba, hubadiliki hata neno lije utalisikia lakini hautakubali ile neno likubadilishe kwa moyo Wako, na mtu wasema, amen nimefikisha hapo sababu sipendagi kuongeza ile sijapewa na Mungu na ukiona naongeza ni ile sasa nisome hapa nione kuna kitabu mahali fulani inaongea kama hii naenda hapo lakini sipendagi kutoka kwa lile neno mungu amenipatia sasa dhimu ya leo inasema hivi sikiliza vizuri ukienda kwa nabii fuatilia maneno yare anayo akikuonya basi badilika utaona makuu kwa kuombeatra må hai usipofanya hayo utaishi kwa nabii riganä tie nä wega gå cenjia nägetha må tå räre waku å cenjiwa gå cenjia må tå rärewaku ndå gå cejia

mama mamamuzee igere mgu, igere keda mågwanja igär mågwanja ithathatå kwa ithathatå kenda god bless you god bless you gyo hapa siku hiyo inginä